Huko mashariki mwa Congo, jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Congo limetumia ndege za kivita kuwarudisha nyuma waasi wa kundi la M23 waliokuwa wameuzingira mji wa Sake uliopo kilomita 27 magharibi ya mji wa Goma jimboni Kivu Kaskazini. Taarifa zinasema kuwa watu wasiopungua 7 walijeruhiwa ndani ya kambi moja ya wakimbizi katikati mwa mji huo ambamo hali ya wasiwasi ilitanda hadi jana jioni. Benjamin Kasembe na mengi zaidi kutoka Goma. Mamia ya watu waliokuwa wameanza kurudi majumbani mwao mwishoni mwa wiki iliyopita waliuacha tena mji huo wa Sake baada ya wapiganaji wa M23 kuuzingira. Vyanzo vya ndani vimeeleza kuwa kundi hilo linalodaiwa kupata usaidizi wa jeshi la Rwanda lilizidisha mashambulizi yake kwenye vijiji vya Kihuli, Kimoka na Luhonga, kilomita karibu 5 na mji huo, ambako milio ya silaha nzito iliendelea kusikika hadi jana jioni. Ikiwa wengi wa raia walikuwa wakikimbia nyumba zao, wengine walikuwa wakizishambulia magari ya walinda amani wa Umoja wa Mataifa MONUSCO wakiwashutumu kuwasaidia M23, kama anavyoeleza raia huyu wa Sake. MONUSCO ilikuwa ikielekeza hupo mlimani wa Kiuli wakati ilipofika ndani ya rompwe ya Sake, ndipo wakaaji wa Sake ambao wanabaki hapa wakaandamana kwa sababu ya MONUSCO, kwa kusema ya kwamba MONUSCO inatumika na wale wahasi wa M23. Ndipo walianza kuwafyatulia hata vile vile majiwe kunako gari za MONUSCO hapa ndani ya mji wa Sake, na MONUSCO ikajelekeza kunako Mubambiro. Hadi mchana huu kundi hilo lilopiga hatua kwa kuvidhibiti baadhi ya vijiji wilayani Masisi limeendelea kukita kambi kando na mji huo na kuzifunga barabara zote za kusambaza bidhaa hadi mji mkuu wa jimbo Goma. Pascal Kulimushi ni mwakilishi wa bunge la vijana mjini Sake ambaye hivi sasa yuko mafichoni. Waasi wa M23 wanadhibiti milima fulani fulani ndani ya lokalite ya Lutobogo, Pangumba na kwenye mlima wa Karongora. Hapo ni kwenye kilomita 2-3 tu na mji wa Sake. Wanadhibiti pia maeneo za Kihuli na Malehe, ni milima ambayo inakuwa pia kando kando wa mji wa Sake kwenye kilomita 5 na mji wa Sake. Walishazunguruka kabisa mji wa Sake. Akizungumza na wananchi wa Sake mwanzoni mwa juma hili, Peter Chirimwami, gavana wa kijeshi mkoani Kivu Kaskazini, alisema rais anasema ni kuja hapa niwapatie tena pole. Tunashukuru sana. Sasa niwaambie hivi, Mungu wetu msikie kuhusu MONUSCO. Wakati ya kumuona adui yeye ule pale, MONUSCO pale ya kwanza sikia, mukasema mufanye mutomboke hapa, ni kusema munaambia adui afanye nini? Aingie. Si hatutaitika mufanye fuyo hapa adui ashuke mumungine. Hatutakubali. Benjamin Kasembe, DW Goma. Asante sana Benjamin Kasembe kwa ripoti hiyo. Msikilizaji, tukisalia na swala la Congo, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limelaani vikali makundi yote yenye silaha nchini Congo na limeelezea wasiwasi wake juu ya kuongezeka kwa machafuko katika eneo la mashariki mwa nchi hiyo. Zainab Aziz ametuandalia ripoti ifuatayo. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa katika taarifa yake limelaani mashambulizi yaliyoanzishwa mapema mwezi huu na waasi wa M23 karibu na mji wa Goma. Mapigano yameongezeka hivi karibuni yanayoendeshwa na waasi wa M23 na baadhi ya makundi yenye nguvu yanayomiliki silaha yanayopambana na majeshi ya serikali ya Congo katika eneo la mashariki mwa nchi hiyo. Kulingana na taarifa iliyosomwa na balozi wa Guyana, Caroline Rodriguez Birket, wajumbe wa Baraza la Usalama waliokutana jana Jumatatu kulijadili swala hilo wamelaani makundi yote yenye silaha yanayoendesha vurugu nchini Congo. Amesema wasiwasi wao mkubwa ni juu ya kuongezeka kwa ghasia na mvutano unaoendelea katika eneo la mashariki mwa Congo. Balozi Caroline Rodriguez Birket amesema wanachama wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa pia wamelaani shambulizi la waasi wa M23 la Februari 7 pale ambapo wapiganaji wa kundi hilo waliripotiwa kuuzingira mji wa kimkakati wa Sake siku hiyo kabla ya kufikia mji wa Goma ambao ni mji mkuu wa Kivu Kaskazini. Maelfu ya watu walilazimika kukimbia ghasia katika eneo hilo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Congo. Serikali ya Congo
Umoja wa Mataifa na nchi za magharibi zinaituhumu Rwanda kwa kuwaunga mkono waasi wa M23 ili kukidhi jitihada zake za kulidhibiti eneo hilo lenye rasilimali nyingi za madini. Lakini madai hayo yanakanushwa vikali na Rwanda. Kulingana na waraka wa Umoja wa Mataifa ulioonekana na shirika la habari la AFP, jeshi la Rwanda linatumia silaha za hali ya juu kama vile makombora kuwasaidia waasi wa M23. Kombora linaloshukiwa kuwa la jeshi la ulinzi la Rwanda RDF la kutokea ardhini kwenda angani aina ya SAM lilirushwa kuilenga ndege isiyo na rubani ya Umoja wa Mataifa mnamo siku ya Jumatano iliyopita, lakini halikufanikiwa kuilenga droni hiyo ya Umoja wa Mataifa. Vikosi vya Umoja wa Mataifa vimekuwamo nchini Kongo kwa takriban miaka 25, lakini vinalaumiwa kwa kushindwa kuwalinda raia dhidi ya makundi yanayodhibiti silaha. Ni Zainab Aziz akikamilisha ripoti hiyo kuhusu masuala ya Kongo. Tuelekee sasa mashariki ya kati. Hali ya vita bado inaendelea katika ukanda wa Gaza. Jeshi la Israel limesema limewaua wanamgambo kadhaa wa Kipalestina katika mapambano yaliyotokea kusini na katikati mwa Gaza katika kipindi cha saa 24 zilizopita. Kwa upande mwingine, mamilioni ya Wapalestina katika ukanda huo wa Gaza wanaendelea kuteseka. Mengi zaidi anasimulia Saumu Mwasimba. Jeshi la Israel katika ripoti yake leo Jumanne limesema zaidi ya wanamgambo 30 wa Kipalestina wameuawa katika mji wa Khan Yunis, mji ulioko kusini mwa Gaza na karibu kabisa na mpaka wa Rafah wa kuingia nchini Misri, ambako viongozi wa Israel wameshasema kwamba wanapanga kuchukua hatua ya kuanzisha mashambulizi ya kuangamiza kabisa wapiganaji wa Hamas waliobakia. Hali bado inatisha kwa Wapalestina wanaoishi Gaza, huku ripoti ya Wizara ya Afya ya eneo hilo ikionyesha kwamba takriban Wapalestina 28,340, wengi wakiwa ni wanawake na watoto, wameuawa kufuatia mashambulizi ya mabomu ya Israel yanayofanywa kupitia angani na ardhini. Kwa upande mwingine, ulimwengu unajaribu kutafuta mwafaka kufikia hatua ya kusitishwa vita hivyo. Jana Jumatatu, Rais wa Marekani Joe Biden, ambaye alikutana na Mfalme Abdullah wa Jordan katika ikulu ya White House, alisema Marekani inashinikiza mpango wa kusitishwa kwa wiki 6 vita hivyo kati ya Israel na Hamas kama hatua ya kuelekea mpango wa kudumu wa kusitisha vita hivyo. Mkutano wa viongozi hao umekuja katika wakati ambapo Rais wa Marekani anaonekana kuongeza shinikizo la kuitaka Israel isithubutu kuanzisha operesheni ya kijeshi ya ardhini katika mji wa kusini mwa Gaza wa Rafah bila ya kuwa na mpango maalum wa kuwalinda raia wa Kipalestina. Too many. Watu wengi sana miongoni mwa Palestina 27 waliouawa kwenye vita hivi wamekuwa ni raia wa kawaida, wakiwemo maelfu ya watoto. Mfalme Abdullah wa Jordan, ambaye kabla ya kuanza ziara kwenye mataifa magharibi alizunguka Gaza kudondosha msaada wa kibinadamu, amesisitiza kuhusu kusitishwa vita hivyo, lakini pia kutaka Israel iache kuzuia juhudi za kuwashughulikia wagonjwa na kupelekwa msaada wa kibinadamu katika ukanda wa Gaza. The situation is already... Tayari hali ni mbaya isiyoweza kuvumilika kwa zaidi ya watu milioni moja ambao wamesukumwa mpaka Rafa tangu vita vilipoanza. Hatuwezi kusimama tu na kuacha hili liendelee. Tunahitaji usitishwaji vita wa kudumu hivi sasa. Vita hivi lazima vimalizike. This war must end. Sauti za viongozi mbalimbali zimeendelea kusikika za kushinikiza na kuikosoa Israel kufuatia mashambulizi yake ya mabomu dhidi ya watu wa Gaza. Seneta wa Marekani Chris Van Hollen, ambaye ni mwanasiasa maarufu kutoka chama cha Rais Joe Biden cha Democrat, ameikosoa Israel kwa kusababisha vifo vya watoto kutokana na njaa ukanda wa Gaza, akisisitiza kwamba kitendo cha kuzuia chakula kwa makusudi ni hatua ya dhahiri ya uhalifu wa kivita na wanaochochea hatua hiyo ni wahalifu wa kivita. Ama kwa upande mwingine, mkuu wa shirika la ujasusi la Israel Mossad David Benia ameelekea Cairo leo kufanya mazungumzo na wenzake wa Misri na Marekani kuhusu upendekezo la kusitisha vita lililotolewa na Qatar. Tayari Marekani imeshathibitisha kwamba mkuu wa CIA William Burns ameelekea Misri na watajiunga pia na waziri mkuu wa Qatar Mohammed bin Abdurrahman Al Thani, ambaye pia ndiye mwanadiplomasia wa ngazi za juu wa Qatar aliyesimamia mipango iliyopita ya usitishaji vita katika ukanda wa Gaza.
Na taarifa za hivi punde zinasema utawala wa Kremlin uko tayari kusaidia hatua yoyote itakayosaidia kuachiwa huru kwa mateka wa Israel na vile vile kufikiwa mwafaka wa kusitisha mapigano Gaza. DW tunavuma kwa kishindo. Tuelekee sasa huko nchini Tanzania. Shughuli ya kuaga mwili wa waziri mkuu mstaafu wa Tanzania Edward Lowassa inafanyika leo jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa kitaifa.